Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni kwa Pendo Mango TV, na hii leo tunazungumzia zaidi kutokana na hizi dua tofauti tofauti na nyiradi tofauti tofauti, na tunaangalia zaidi kutokana na vitu ambavyo tumeulizwa sana katika maswali katika wiki hii ambayo tulikuwa nayo. Sasa basi, leo tunakuja na somo moja, somo ambalo linahusiana na anayoyafanya mwenye kuota ndoto njema au mbaya. Kama umeota ndoto ambayo ni njema au nzuri, nini ufanye? Na kama umeota ndoto ambayo ni mbaya au ndoto ambayo ni chafu, nini ufanye? Aleta ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe, bonyeza na kengele, weka all notification ili mtu wa kwanza apata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana ndugu yangu. Ndugu yangu mwana mangulingwa, katika maisha tunayoishi huwa tunaishi, kuna kipindi tunalala, kuna kipindi tunakuwa katika mazingira ambayo tupo macho. Sasa tunapokuwa tumelala au kusinzia kwa kipindi fulani, huwa kuna ndoto huwa zinatokea baina yetu sisi. Hizi ru'ya huwa zinatokea. Na hizi ndoto zina maana mbili. Ima ni mbaya au maana ambayo ni nzuri. Sasa basi, endapo umelala ukaota ndoto ambayo ni nzuri, either umeota ndoto labda saa nyingine unaoa au unamooa binti fulani au unaolewa na kijana fulani, hii ndoto ambayo ni nzuri, au umelala umeota ndoto ambayo unapata kazi sehemu, hii ndoto ambayo ni nzuri, au vyovyote vile ukaota lakini ukahisi ndoto hii ni nzuri. Sasa ukiota ndoto hii, nini ufanye? Sawa, ukiota ndoto hii ambayo ni nzuri, nini ufanye? Jambo la kwanza, tambua kwamba ndoto yoyote ambayo ni njema au ndoto ambayo ni nzuri, basi hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuonyesha ndoto ambayo ni nzuri kwako. Na ndoto ambayo yote ambayo ni mbaya, basi inatoka kwa mashaitani. Ndoto ambayo ni mbaya inatoka kwa mashaitani. Kwa hiyo akiona mmoja wenu ndoto yoyote ambayo ni nzuri, basi jambo la kwanza la kufanya asizungumzie hiyo ndoto, isipokuwa amwambie mtu anayempenda na kumwamini. Labda baba yako, mama yako, mke wako, mume wako, ambaye unampenda na kumwamini, ambaye unahisi huyu hana uwezo kudhuru, basi unaweza kumwambia hiyo ndoto. Umpende na kumwamini. Sawa? Lakini hii kwa upande wa ndoto ambayo ni nzuri. Sasa yule aliyeota ndoto ambayo ni mbaya, nini afanye? Sawa? Kimfano umelala usiku. Umelala usiku. Baada ya kulala usiku, ukastuka usiku. Baada ya kuota ndoto fulani, ndoto ambayo ni nzuri. Basi hapo cha kufanya tuendelea kulala tu katika hali ya kawaida. Lakini kama umestuka usiku ukaota ndoto ambayo ni mbaya. Sawa? Mfano umelala, umeota usiku unakimbizwa na nyoka. Umekimbizwa, ghafla umestuka. Asa nini ufanye? Au umeota umelala unafanya tendo la ndoa na mwanaume au mwanamke. Umeshtuka, fup, nini ufanye? Au umelala umeota unachinjwa. Nini ufanye? Au umelala umeota unakimbizwa na simba kulikweli. Au umelala unaota upo makaburini unachinjwa ngoma na kadhalika. Au umelala umeota upo sehemu ambayo mazingira yake si mazuri. Nini ufanye? Au umelala umeota ndoto yoyote ambayo mazingira yake na taswira yake na picha yake sio mazingira mazuri, ni mazingira ambayo ni mabaya. Nini ufanye? Sawa? Jambo la kwanza, unapokuwa umelala, tunaambiwa wakati wa kulala tulalie ubavu wa kulia, ubavu wa kwenda tulalie. Sasa wakati umelala usiku, huwa tunajigeuza tunaenda huku huku na huku, ukalala ukaota ndoto mbaya. Jambo la kwanza, vile ulivyolala wakati umestuka, kama umelala ubavu wa kushoto au umelala ubavu wa kulia, utapokuwa umestuka, kama umelala ubavu wa kushoto, basi geuka upande wa kulia. Sawa? Kama umegeuka ubavu wa kulia, basi geuka upande wa kushoto. Lakini kabla hajageuka, sema a'udhu billahi minashaitanir rajim. A'udhu billahi minashaitanir rajim. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Utasema mara tatu hii a'udhu billahi minashaitanir rajim. Wakati huo uvutuka tu, sema ile ulielekea, sema a'udhu billahi minashaitanir rajim mara ya kwanza,
semea vijimate au pulizia upepo. Mara ya kwanza utasema tena a'udhu billahi minash shaitani rajim, utapulizia vile pepo na utumia vijimate. Mara ya pili afu mara tatu sema tena a'udhu billahi minash shaitani rajim, utapulizia tena vijimate au vijipepo. Na tatu, baada ya hapo geuka upande wa pili, endelea kulala. Kwa yote mwenye kuota ndoto mbaya, basi atafanya hivyo. Kipindi tapokuwa umestuka, kama umelala chali, atumestuka, umelala ubavu wa kulia, wakati wa kustuka, umelala ubavu wa kushoto. Basi jambo la kwanza, usigeuke vile vile ulivyolala, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, pulizia vijimate au vijupepo sehemu hiyo ulipoelekea. Baada ya hapo geuka ubavu wa pili, endelea kulala. Hii ndiyo namna ya kufanya pindi unapostuka. Sawa? Lakini pia baada ya kustuka, kinachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kwa yule ambaye aliyoota ndoto ambayo ni nzuri, kisheria yake la kwanza hataki kuzungumza hii si ndoto yake nzuri kumwambia mtu yoyote isipokuwa kwa mtu ambaye aliyompenda na kumwamini. Sawa? Lakini baada ya kulala kwa ndoto mbaya, ukasoma dua hii ya kusoma, baada ya hapo utakiwi ulale upande ambao uliotea ndoto. Isipokuwa geuka ubavu mwingine kisha endelea kulala. Lakini kwa mwenye kutaka anaweza baada ya kuomba dua hiyo akainuka, akaenda uani, akafanya haja yake, akajimwagia maji, akatia udhu, akaswali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho cha khaira cha kiomba alichokiona, au au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile cha shara cha kiona, basi Mwenyezi Mungu amwepushie. Kwa hii ndio namna ya kufanya kwa mtu ambaye mwenye kuota ndoto mbaya na mwenye kuota ndoto nzuri. Tutakuwa tunaleta darasa hili za ndoto na madua tofauti tofauti kadri vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha. Ninachokuomba kama moja, subscribe, usahau kusubscribe. Lakini pia tambua hii channel yetu, sisi channel yetu ya Mangulingwa ipo mahususi kwa ajili ya vitu vya aina tatu. Kitu cha kwanza ni kuelezea tiba kutokana na mitishamba, lakini cha pili tunatoa darasa tofauti tofauti kutokana na dua. Sawa? Lakini ni dua ambazo ni fupi fupi, lakini pia tunaelezea na dawa za kisunna za mitishamba tunazozichanganya na dawa zingine ambazo ni za kisunna kama vile habati sauda, kisikia kusti, uwatu na kadhalika. Tutakuja tutaelezea asali na kadhalika. Sasa basi tunachokuomba kama moja, subscribe, usahau kusubscribe ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Ndugu zangu, tufanye sana dua. Usiku una mambo makubwa sana na hata mchana una mambo makubwa sana, lakini usiku una mambo mazito zaidi. Usiku una mambo ya kutisha kulikweli. Kwa hiyo chokombeni, tudumu sana na dua, tufanye ibada, tusisahau kusoma adhkari, tusisahau kumswali Mtume mara kwa mara, na insha Allah tuombe khairi Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ni kuombe usisahau kusubscribe. Ahsante.